Kijana mwenye umri wa miaka 9 kutoka kaunti ya Murang'a amepongezwa kote nchini baada ya hatua yake ya haraka kusaidia kuokoa maisha ya watu 9 kufuatia ajali mbaya ya matatu iliyotumbukia katika mto Kiama, eneo la Gatanga. Tunaenda Rwashio Kiambu, tukirudi gari ikakontrol kwa barabara, gari ikakuka kwa maji mkaruka. Atakuko ulifanya nini? Nikaanza kusaidia wengine. Mvulana huyo, Boniface Njoroge, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi ya Gatunguru, alikuwa akisafiri pamoja na wazazi wake ndani ya matatu hiyo ilipozama mtoni. Kulikuwa na kijana mwingine malikuwa akikaa naye huko nyuma, kiti ya nyuma, alafu wakarukia kwa dirisha. Sasa nikiuliza mtoto wako wapi, niliambiwa mtoto alienda hivyo kwa njia aende akaitane. Sijafikiri ati ako hai, sababu hata niliuliza watu nilikuwa na mtoto wako wapi, nikaambia alienda, alikutana na watu wakienda hivyo kuitana. Nilifurahi sana, nikaambia Mungu asante kwa sababu alikuwa usaidizi wetu. Alifanikiwa kutoka kupitia dirishani na kukimbilia kituo cha biashara kilichokuwa karibu kuomba msaada. Ndiye alitoka kwa mto akaingia kwa nini? Akaenda huko juu kwa bridge. Akaita watu wa pikipiki, mmoja akakuja akasimamisha yeye. Akamwambia hapa kuna mama na baba wako hapa kwa nini? Kwa mto. Ndio watu wakakuja wakatoa, mimi ndio nilibaki. Nikatoa nikiwa mwisho. Ndio hiyo mabati walaitoe, ndio miguu iweze kutoka. Kilio chake cha msaada kiliwavutia waendesha bodaboda na wakazi wa eneo hilo, ambao walikimbilia eneo la ajali na kuanza kuwaokoa abiria waliokuwa wamenaswa ndani ya gari lililokuwa likizama. Hiyo gari free. Sasa wakati aliweka free, kwenda kukanyaga breki akasema haina breki. Sasa tutafanya nini? Akajaribu kuikontrol akashindwa. Ndio akaipeleka tu ikaenda ikaidia kwa mto. Mashuhuda wanasema hatua hiyo ya haraka ndiyo iliyowezesha manusura wengi kuokolewa. Kwa masikitiko, watu 6 walifariki dunia katika ajali hiyo, akiwemo babake Boniface. Waathiriwa walikuwa wakirejea nyumbani kutoka sherehe ya mahari katika kaunti ya Kiambu. Ya kifedha kwa sababu mambo ile iko mbele yetu inahitaji fedha mingi, na kwa hivyo tungeomba watu wote washiko na roho ya ukarimu, waje tushikanie na wao, watusaidie kupumzisha wapendwa wetu. Wakati ajali hiyo ilipotokea usiku, Wakenya wengi wameendelea kumpongeza Boniface kwa ujasiri wake, huku wengi wakimtaja kama shujaa mdogo aliyebadilisha mkasa mkubwa kuwa tumaini kwa manusura waliokuwa ndani ya matatu hiyo.